Yo, what's up guys? Najua mlikuwa mna expect video 10 AM today ya Cheryl. Lakini wa guys, niliona hiyo video na macho hivi nikasema hii siwezi release hai. Inangoja prime time, unajua? So video itatoka 4 PM leo. Bana, siku ya leo tulikuwa tunatarajia nyimbo kutoka kwa msanii ambaye anajulikana kama Willy Paul. Sasa ni video ambayo ilifaa a release siku ya leo, lakini akaamua kuahirisha. Kwa hiyo amesema kuwa atairelease majira ya saa 10 siku ya leo. Sasa Willy Paul ametuahidi uhondo. Ikumbuku ya kuwa huyu ni msanii mahiri kutoka nchini Kenya ambaye amepata maarufu zaidi kutokana na nyimbo zake ambazo zinaongelelea tu mapenzi. Na hapo mwanzoni msanii huyu alikuwa anafanya nyimbo za kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ni video ambayo inatarajiwa kunoga zaidi, na Willy Paul amesema ni video ambayo imefanywa kule ugaibuni na vile vile humu nchini Kenya. Mseme huu kijana faikuwa hapa, afai kuwa hapa penye yako. Mimi kitu naomba ni wa Kenya manze, wekeni support manze. Mmenipatia support so far, but nahitaji more support. Unacheki, kuna wasanii wakikuja Kenya wananichomea, unajua wananichomea tio he is not a good artist, sijui nini na nini. Buda, numbers don't lie. Ama mnangoja nipate kipara ni kuesiezi enda anywhere tena ndio mwanza kunisupport, eh? Mnangoja ni none. Okay, ama ni bleach basi ndio nikuwe mweupe. Shida ni weupe. Msikuwe hivyo wa Kenya. I'm a real African. Kenyan giant, East African giant, eh? So tafadhali. 4 PM. Tufunze watu adabu. Video imefanywa Ulaya na hapa nyumbani. Pesa imetumika Mungu wangu. Kwa hiyo siku ya leo tarajie mengi kutoka kwa msanii huyu mahiri kutoka nchini Kenya. Sasa kwenye video hii ambayo ameposti kwenye mitandao ya kijamii akiwaahidi wa Kenya na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu ya kuwa ana release video ya wimbo ambao unajulikana kama Cheryl. Kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye video hii ambayo ameposti kwenye mitandao ya Insta. Video hii Willy Paul ameposti akaandika breaking news, reason for postponing Cheryl video release, new release time is 4 PM today. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye video hii ambayo imewekwa kwenye mtandao wa Insta na Willy Paul. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Tumbili amesema unatuona nini zako. Alafu mwingine anajulikana kama Zabu Flema anasema kama ni chungu chuguza, the best video dropping today. Alafu mwingine anajulikana kama Little Freaking anameka emoji kadhaa za fire. Kuna wengi tu. Kuna mwingine hapa ambaye anajulikana kama Josephine Hair akaeka emoji 3 za fire akaandika can't wait. Alafu huyu anajulikana kama Elachi underscore Claire Stacy anasema he is who he thinks he is. Alafu akaeka mikono ya kushukuru. Kwa hiyo ni matarajio ya wengi Willy Paul ana release video ya wimbo wake ambao unajulikana kama Cheryl majira ya saa 10. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwa channel zetu za habari 254 na Bonga TV pale YouTube ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukrani Jidan. Tekipara ni kuesiezi enda anywhere tena ndio mwanza kunisupport. Eh? Mnangoja ni none. Okay, ama ni bleach basi ndio nikuwe mweupe. Shida ni weupe. Msikuwe hivyo wa Kenya. I'm a real African. Kenyan giant, East African giant, eh? So tafadhali. 4 PM. Tufunze watu adabu. Video imefanywa Ulaya na hapa nyumbani. Pesa imetumika. Mungu wangu.